Vipi? Salama. Chodea huku, mbona uko pogo? Ulilizo gani? Mke wako yupo ndani? Ah, mke wangu nimemwacha anapika cha anapika pika chakula pale, nikirudi ni ile ni enjoy kama anavyo enjoy kila siku. Usinishikashike bwana, usinishikashike. Unaweka kweli kwa ndani? Mke wangu nimemwacha nyumbani. Sasa basi nisikilize. Toka amebananishwa huko. Yuko na juu tunakwambia iko hivi, wanafanya na hivi. Anamfanya hivi, anajibebisha na kumbali kwa hivi na kumbali mke wako. Mke wangu namjua hanaga mambo hayo wewe. Hana? Wewe mke. Namuamini, namuamini kama anavyoamini chukuna nini. Siku zote mbea anasema kweli, kinachotuponza kufikisha habari pasipo na wakati kwa yeye. Rudi kwanza huku. Sichangatisha. Mbea anasema. Tusichanganyane. Tusichanganyane. Mbea anasema kweli katutuponga kufikisha maneno basi tuko na wakati. Sasa kazi kwako. Uwe na akili ya kujiongeza. Kama utanitafuta, utanitafuta akili mimi ndio nishatoa programu, nishatoa kaba. Sina kaba. Hebu umemkuta wapi? Mtaa wa pili. Mke wangu mimi. Huo mtaa usiende mbali baba. Mtaa wa pili. Shangi yako baba. Usinishike. Tulia. Sasa kelele, unasikia? Usipige makelele mtu kushoto kustari kwenye stare zetu hatutaki. Sawa? Tulia. Sogea huko. Unapofika sehemu kama hizi, weka kidude chako chini. Unapokuta sehemu kama hizi tumetulia watu kifujo. Piga pushapu chini. Piga pushapu. Ah, wewe anza wewe. Piga pushapu. Wewe piga tano wewe. Piga pushapu, pushapu tano ushapiga. Piga pushapu sasa. Wewe piga tano. Usik. Wewe chini. Sasa ndio kuchi. Piga. Yeah.